Oh, uwanja utakao kuwepo pale unaona mlima Kilimanjaro. Sasa ukiwa nje utaona mlima Kilimanjaro umeletwa Dodoma. Ukiwa nje tu maana uko kwenye njia kutoka Dar es Salaam kuja kwenda Dodoma. Lakini uko pembeni pale. Kwa hiyo ukipita tu unaona kama umeona mlima Kilimanjaro. Na ndio design yetu na thinking yetu kwamba ionekane kwamba kwa sababu Dodoma ni capital ya nchi. Sasa, je, nini kinavutwa hapa kwetu ni pamoja na mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ndio maana utaona mlima. Uko mahali ambapo kila sehemu kuna transport. Kuna SGR itapita pale, kuna barabara zitapita pale, kuna ile mnaita kuna airport ya Msalato itapita pale, lakini kuna ring road, outer ring road inapita jirani hapo. Kwa hiyo ni mahali ambapo watakuwa wamekaa vizuri na Dodoma itaonekana ina ukubwa wa inaweza kubeba watu 85,000, lakini pia hiyo ni normal capacity, inaweza kubeba hadi watu 105,000.